Sema young man. Eh, vipi? Sema. Eh, nilikuwa nataka nifikishe hapa hivi kuna mbaya. Omera, hii ni Kisumu bwana. Hii ni ongea Kizungu. Sasa Kizungu kuna mbaya, hiyo kuna mbaya hapo. Nilikuwa nipatie lift kidogo. Unajua kafia kama inishikikana. Unaona hapo? Hii nani? Oh, you know. Ay. This is my queen. You want to sit next to my queen? Sasa ina maneno. Naweza kadwa hapa vinyuma. Hapa nyuma hakuna shida. Eh, hapa kwa bus nani? Omera. Sasa hapa this man left there his car. Hapa hivi hakuna watu. Sasa nitakaje kwa huko nyuma? So ni mama sisi nitakuja nikae. Nitakaa hapa hivi na huko nyuma hapa kuna watu. Samana ali hapo. Acha nisake fair. Tenda kule tu fair hakuna shida. This man mama sisi tuliangalia. What's that about? You start slurring, you were.